tumetuhubilia na tumesikia. Sometimes at the beginning of, I think, 2023. Right. 2023. Tuliandamana na tukakuwa na maandamano mengi. Kiongozi wetu ambaye tulikuwa naye alikuwa Raila Amolo Odinga. And the issues that we were fighting for, you all know them. We ended up in a team known as Nadico. Tukasukumuza mambo, tukiongozwa na mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Tumerudi tena kwa maandamano ya Genz ambao bado yanaendelea. In total, watu ambao wamekufa kulingana na wale ambao tumepatiwa, there are people who are almost 140. Over 140. Kumbukeni ya kwamba juzi tu tumeambiwa ya kwamba kumepatikana mili 247 kule mochari ya city mochari. Juzi tu. Bodies that had bullets, bodies that were not identified, but bodies that were taken there during the demonstrations. So it's likely that we have lost over 500 people kwa hii mambo ya maandamano. Hiyo ni damu imemwagika ya watu. Wale ambao walitokea kwa haya maandamano, walitokea kwa hiari yao kwa sababu ya zile shida ambazo wanazipitia wenyewe kwa jamii wakiziona. Tumeona vijana kama huyu kijana mwenye ameongea hapa kutoka hapa Thika. Very young people. Wakipigwa risasi. Wameshika maji, bendera na mkono. What are these things? We want to go back to school. We want our siblings educated. We want the orphans taken care of. We were shot dead. It is not right. It is not right for any of us who stood and told people that we can fight for you to go and join the people who are fighting against. It is not right. And I'm talking to our brothers who have been enticed into this thing called broad government. Please, Ndamu, itakuwa kwa mkono yenu. For God's sake, thakame ya mundu tiamburi. Na thakame ya mundu deitikagaburi. Iyo ni thakame ilanyu ruka gara miguru ya chiana chitu from all over the country. And you dare take a seat in government on account of that blood? It is not right. It is not right. And it can never be right. And I tell you, these are our friends. We are talking to them daily. And it is agonizing. It's not been easy for even his elected council. Because Babu, what do you tell that parent? Mtoto wake alitoka nyumba hata kuomba chochote. Na ameenda kule na amepigwa risasi akisema, why have you changed the fee structure of the university? I was a second year and I cannot continue. I don't have a father, I do not have a mother. I was relying on the 100% transition that was introduced by Kibaguru. Umeitoa, umeniacha niwe nini? What do you tell that child when yalikuwa kule kwa Nairobi River? Nyumba imebomolewa. Hana school fees, hana cha kukula. Hope yake ilikuwa kusaidiwa na serikali awe mtu. All those things have been taken away. Wameenda kwa barabara kusema, tafadhali, bring back these facilities. It's been killed and you go and cooperate with those people. It is not right. I know our leader, Raila Amolo Odinga, anaenda AU. And I wish him well there. Tunamuombea apate kile kiti cha AU.